Sisi hamnyole. Nama nasema kubariki. Kesi na unywezi ni mbola ndo menywezi. Na ufenge ndo umegonga nje. Hiyo ndio kazi ya speaker kama referee. Kwa hivyo siwezi kuchukua sides at the end hivi, lakini niko na hakika tutakuwa na kikao maalum kabla wiki hii haijaisha ili tuweze kutatua hiyo maneno kwa sababu imechukua muda mrefu pesa ziweze kuja kwa county zetu. Na zikikuja nilikuwa governor. Magovernors watumie kwa njia safi. Kama hutumii vizuri utakuwa client wetu. Wanyarawanjo wanafanya hapa pirata. Sisi watu wenye wanatupigia kura sio county, ni watu wanatupigia. Sasa wakitupatia mkao wetu wa pesa, wanatupatia kulingana na watu wenye tuko nao. Kwa sababu huwezi kulinganisha hii kaunti yetu, kwa sababu wadi moja tu hapa Bungoma. Hiyo ni constituency huko kabisa. Sasa watu wanaongea wakisema oh inaenda huko wa Wakikuyu. Wakikuyu hata waka hapa Bungoma na wako Trans Nzoia. Sio hivyo. Hiyo ni mgawaji wa pesa na sisi tunataka pesa nyingi. Kwa sababu tulikuwa hata sisi pia tunaenda kufaidika. Sio ati tuna balance tupatie watu huko pesa wenye wako na constituency kama ward ati wawapatie pesa nyingi tukue sawa. Kuna mambo ya sawa. Sisi tuko na population ya hapa nyingi.